Oliver! Oliver! Njoo mdogo wangu. Joka ya Mungu. Joka ya Oliver. Yule pale ni mdogo wangu anaitwa Lito. Na yule pale ni shemeji yangu. Au kwa lugha nyingine Mr. and Mrs. Lito. Huyu ndiye Oliver. Shemeji. Ndio. Huyu ndiye Oliver. Msichana wetu hapa. Umesema anaitwa nani? Oliver. Oliver. Basi nenda kupumzike mdogo wangu. Majukumu yako ya kazi utaanza kesho asubuhi, sawa? Nenda kupumzike. Kwani nimeamini duniani watu wawili. Nadhani umejionea mwenyewe. Acha mimi sina la kusema. Bwana karibu sana. Asante. Karibu sana. Ndugu yangu mimi nimekuja hapa kwako. Kuna jambo linaniumiza kichwa sana limeibuka pale nyumbani. Jambo gani? Pale kwa kina Lito kuna mfanyakazi wa ndani ameletwa. Lakini kikweli wa mfanyakazi anafanana sana na Birigita, huwezi kuamini. Sasa yule mwanamke kila nikimtazama kwenye mboni ya macho yake taswira nzima inanijia Birigita. Anaziamsha hisia zangu. Umesema yule mtu ni mfanyakazi wa ndani. Mwache bwana aendelee kufanya kazi kwa ndani. Tatizo sio kufanya kazi Jimbo. Ila tatizo yule mwanamke ananipa hisia za mapenzi. Sasa hizo ndugu yangu unaona hizo wewe ni tamaa. Hizo tamaa unajua. Alafu tambua kitu kimoja. Tulipotoka ni mbali sana. Na tunapoelekea ni mbali zaidi. Sawa. Huyu mtu ambaye unamzungumzia tayari ameshakufa. Sasa hivi upo na Lito. Tulia na Lito. Mabeki tatu wa nini? Wow, my friend Lito. Sukita. Wow. Mambo. Me too. Thank you. How are you? I'm fine. Jamani. Labda nikwambie kitu kimoja. Lito sasa hivi ni mjamzito. Sasa hizi chokochoko hizi ambazo unaanzisha chini kwa chini hizi zisije kumharibu mzee. Hebu tulia na mzee. Lea mimba yako na kizazi ambacho cha baadaye ambacho kitakuja kuzaliwa. Mbona unataka ukatulia tu? Wewe ushaanza sasa nini sasa? Na sitaki unaribie. Nionekane mimi mbaya na wewe mbaya. Kule nilipotoka katika kibanda umiza, sasa hivi nimekuja hapa bro. Nimetulia, sina pressure. Niache, nitulie. Na wewe tulia na familia yako. Nini sasa? Mambo Birigita, mambo Birigita tukafanana nani sasa anafanana na nani? Sawa. Ndio nakuelewa ila sasa ile usijeli bwana. Unataka usijeli bwana. Birigita mzani. Najua siku zile nimekuta huko vibaya sana. Kwa hiyo my sister akaniambia una matatizo fulani, lakini sasa hivi naona uko sawa. Ni kweli rafiki yangu. Nilipata matatizo hapa katikati. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi naona, lakini siku nyingine usiweke tena kitu kingine kichwani. Na sasa nimeshakuwa sawa. Sina shida gani sasa. Vile ulipokuwa unaumwa
my sister aliniagiza msichana kwamba nikienda kijijini nimletee. Vipi unamwonaje maendeleo yake ya kazi? Yuko vizuri tena nimempenda sana. Wow. Subiri kuitia. Oliva! Oliva! Njoo mara moja. Wow, Oliva, I miss you. Vipi unaonaje maendeleo ya hapa? Jinsi unavyoishi? Yuko vizuri dada. Okay, Oliva, nimekuja kukuona kwa sababu tarehe 5 nahitaji nirudi Kenya maana chuo kimefunguliwa. Sawa dada. Kwa hiyo endelee na kazi. Chakula tayari. Haya. Samahani wewe. Nakuomba mara moja. Sogea. Oliva. Samahani. Mimi na mazungumzo machache sana nahitaji kuongea na wewe. Lakini kama hutojali, nahitaji kukufahamu vizuri sana. Hivi, tukiachana na jina lako la Oliva, una jina lingine tofauti na hilo? Kama sawa. Sawa. Na vipi kuhusiana na familia yenu? Nyinyi mmezaliwa wangapi? Ndio bibi yangu. Na wewe ni mwenyeji wa wapi? Tanga. Ulishawahi kuja hapa Dar es Salaam kabla ya ujio wako huu? Mara yangu ya kwanza. Sawa. Asante. Minatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi kujizuru, ila moyo wangu mimi unanipinga. Habari yako dada? Salama, vipi hali? Safi tu, kwema. Wema. Samahani. Nilikuwa namuulizia dada mmoja anaitwa Tara, sio nimekuta. Tara? Tara. Hapana kakangu. Huko ndani hamna mtu anaitwa Tara. Hamna mtu anaitwa Tara? Yes. Hamna mtu anaitwa Tara. Samahani. Kwani wewe ni nani? Mimi ni mama mwenye nyumba. Na hii nyumba unavyoiona imeuzwa muda tu. Hii nyumba imeuzwa? Yes, muda tu. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Samahani sana kwa usumbufu. Usijali. Bila samahani. Haya, asante. Karibu tena. Haya. Vipi shughuli zangu? Nika. Uonekane kama mvua. Mbona nipo jamani? Siku mbili zimepita hapa na. Sikuona. Basi msitaki kuongea sana. Nimekuja kualika shughuli. Ndugu wangu anaolewa. Leto huyo. Nani mwingine? Hatari. Ngoja nionyeshe sare. Haya tuonyeshe wauzi. Hapo vipi? Mambo pambe. Wewe. Lakini hakuna mimi nafikiri kina mtandio. Kweli. Vipo? Kuchuku sivai. Hicho kijora shilingi 10,000 bila mtandio. Shilingi mtandio 15,000 wiki. Basi niki cha mtandio baadaye. Kata uzi wangu na mimi ni kati wako. Baadaye nakitaka ndugu yangu na
Mapema soma kabla. Mapema unaniona. Usijali. Jioni tutakuwepo. Mimi nipo niliona mama shughuli tena. Shemeji wa Dubai wa Ulaya. Wewe mimi mbele. Basi mimi ni sare katika sare. Shemeji anaona. Jamani haya. Karibu. Ila karibu sana jamani msiku. Hata sauce. Haya. Yaani tuchukue sare la tukose. Karibu. Haya asante. Haya baadaye bwana. Kuna kitu nakichora hapa. Alafu nitakuonyesha. Kitu gani kikinyawewe sana? Anashinda kulala sasa. Subiri tu. Au nikuonyeshe kesho? Hapana. Unaonyesha leo. Basi ngoja namaliza sasa hivi. Namalizia. Okay, sasa tayari. Umeona? Nilikuwa nachora herufi hapa. Lakini hizi herufi zina maana. Hii herufi gani? Hello. Ya, hii elo maana yake ni litu. Sawa? Nilikuwa nafikiria kichwani mwangu. Kwa maana kwamba ukipata bahati ya kujifungua mtoto wa kike, basi tutamuita jina ambalo linaanzia na elo, sawa sawa na mama yake ambaye litu. Sawa? Na hii hapa ni herufi ya M. Sawa, kwa maana ni mimi Dumbu. Sawa? Hii M ukipata bahati ya kuzaa mtoto wa kiume, basi tutamuita jina ambalo linaanzia na herufi hii. Sawa? Umeiona? Shoga. Watu mnajua kupenda jamani. Haya moyo nani? Maneno Michael au Mohamed. Unajua mwenyewe bwana, kama ni Michael, kama ni Mohamed, kama ni maneno niache. Usimbue mimi. Kama ni Mohamed, kama ni maneno ni vile asili utajua wewe. Na macho tunataka tutamta Mohamed. No, sio lazima Mohamed. Majina yapo mengi, ila ninachokitaka ianzie na M ili tuwe na M, baba na mtoto. Sawa? Na ukiwa kike ndio hivyo, atakuwa elo kati ya mtoto na mama. Sina kipingamizi juu yake. Basi sawa. Baby. Okay. Sawa. Unafikiri na ame kwaje? Ala sijisikii furaha. Ni leo nisikia tuongee piga story hivyo. Yetu wazazi tuongea, mtoto anakuwa anasikia stories zetu tunaongea nini. Mtoto anaanza kujua haraka baba na mama walikuwa wanapendana kiasi gani. Nini sasa? Hapa kipenzi? Ndio baby, hapa. Lakini sielewi. Uelewi nini sasa? Nakumbuka tupumzika dada yetu. Tukupa picha aina yoyote ile. Zaidi ya maandishi tuliyoandika kwa kitabu. Sasa hii picha atakuwa ameweka nini? Hata mimi sielewi. Kwani kipenzi una uhakika ndio hapa? Ndio hapa. Hata kama nimekaa siku nyingi. Lakini na uhakika kabisa dada yangu.
si unaona? Ndio naona kipenzi. Stella Rafael, jina la dadangu. Hivi unaweza ukaniambia Biligiti alipo? Ina maana baada ya kumuua umeshindwa kufahamu wapi tulipomzika? Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Leo ni Jumatatu. Na kama utashindwa kuniambia Biligiti alipo, na kusisitizia tena, kama utashindwa kuniambia Biligiti alipo, sitakuacha mzima. Sawa. Si unataka kufahamu wapi aliko Biligiti? Biligiti yuko mbele za haki. Na tumemzikia makaburi ya Kigiragila. Hivi unajua ni muda gani nimemtafuta Biligiti bila mafanikio yoyote? Kwa hiyo mnajaribu kunichezea games ndio? Mimi najua. Biligiti ameamua kunikimbia mimi na kuja kwako. Alafu unaniambia ujue alipo. Sasa sikiza nikwambie. Usiponiambia Biligiti alipo, nitawaua wote. Okay, fine. Mimi niko tayari kufa. Lakini ukitaka ufe wewe brother, nenda kajaribu kufukua kaburi ya Biligiti na ukamdhuru tena kwa mara pili. Kimya. Kimya. Labda nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Biligiti hakufa. What? Bali ule ulikuwa ni mpango wetu mimi na yeye, ili tuweze kuwa karibu zaidi na wewe usahau kabisa kwenye ulimwengu wa dunia. Bi, amka. Vipi mumia? Hamna, nice tu. Baruki nimechukua Tunze. Mbali. Yaani wewe noma. Na baada ya hapo nilichukua picha yake na kuipeleka makaburini ili kila mtu aamini kwamba amefariki. Na hii siri anajua mtu mmoja tu, mdogo wake Tara. Okay. Baada ya kukuambia yote, unaweza kuniambia Biligiti alipo? Na mimi baada ya kuamini kwamba Biligiti amekufa, niliamua kuwa na mwanamke mwingine na nikaanza naye maisha. No. Toka. Natamani niwe huru.
ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Mimi natamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Litu, mbona unaonekana kama uko sawa? Kuna tatizo lolote? Kuna nini? Kuna tatizo lolote? Awali ya yote, naombeni mnisamehe sana. Nimeamua kutoroka hapo nyumbani baada ya kuona uzalendo wa mapenzi umenishinda. Litu, mimi ndiyo yule Brigita rafiki yako wa miaka yote. Na wala sijafa kama wengi mlivyozani. Lakini nililazimika kufanya hivyo baada ya kugundua wewe ulimpenda sana Mdumbu. Lakini Mdumbu alikuwa hakupendi kabisa. Kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa na mahusiano na Mdumbu baada ya kuachana na Pande. Litu uliteseka sana kupambania kulipata penzi la Mdumbu. Ikafikia hatua ukapatwa na kuleshwa kubwa ya mapenzi iliyopelekea hadi kupoteza kumbukumbu. Hapo mimi iliniuma sana. Nikaona njia pekee ya wewe kukufanya urudishe kumbukumbu zako ni kuweza kumpata Mdumbu awe wako. Na hapo ndipo nilipotengeneza tukio la kupigwa risasi bandia na kisha nikaelekea kijijini ili Litu upate nafasi ya kuwa na Mdumbu. Na kweli hilo sasa limetimia na mnaishi kwa furaha huku mkilea mimba yenu. Mungu awabariki na ujifungue salama Litu. Na baada ya dua hiyo kwenu, naomba msinitafute kwa elimu. Mungu awape maisha mema. Kumbe ni yeye. Lakini alikuwa na sababu zipi za kufanya haya yote ambayo yeye ameweza kufanya? Najisi mimi ni mkosefu. Mana bila mimi nafikiri singeteseka kiasi hiki. Mpaka mwenyewe na bashina za rafiki yangu siko wapi. Kale tusikilize. Wewe wala hauna makosa. Kitu ulichokifanya wewe hakina tofauti na watu wa asili. Kumbuka hapo mwanzo ulinipenda sana. Lakini mimi sikuwa na mawazo kabisa kuwa na wewe. Lakini leo shangai tuko pamoja. Labda nikutoe hofu. Katika hili mimi kama mwanaume lazima niwe na msimamo. Sitojali hili lilotokea hata kama ushajulikana ukweli wake. Kwa kuwa nimeamua kuwa na wewe, sitoweza kufunga ukurasa huu wa mapenzi dhidi yako. Nakupenda Litu. Na sitaweza kubadili maamuzi yangu juu yako. Tusahau ile iliyotokea. Najua wote linatuumiza, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini wewe una kiumbe wangu. Nitadili na wewe kulea kiumbe changu. Yalopita si mbele. Tugange yajayo. Sawa? Ni mateso ndani na mapendo ndani.